Shenzi. Kwa unajifanya mpumbavu. Na siku nyingine ukarudia kuleta perete zako za umbea, nitapiga mara mbili yake. Usichokijua mimi najua, na hujui nimejua kwa sababu gani. Na siku nitakapopata ufalme wangu vizuri, nitakutafuta. Vipi? Mbona unalialia sana? Kimekuta kitu gani? Hebu sogea hapa. Niambie basi, kimekuta kitu gani? Mume wangu, mdogo kila mfalme amenibaka. Unachoongea ni kweli? Ni kweli, mume wangu amenibaka. Anaenda wapi? Mume wangu. Ningeshindana na hii. Maya yangu mateso kwangu ninaikosa imani. Kwa hiyo unajiona wewe ni mwamba, lolote unaweza ukafanya unapojisikia. Sasikia nikwambie, leo nitakukata hicho kichwa chako na nikaking'iniza msituni, wananchi waje washuhudie kichwa chako jinsi inapohangaika. Inaonekana roho yake inamuuma sana.
Mke wake alikuwa chakula changu siku iliyopita. Eti amekuja kulipiza kisasi. Amekuja na panga lake, anahitaji kulipiza kisasi. Labda tu nimpe siri moja. Alamin. Naam. Zulkif. Naam. Wewe ni mtoto mdogo sana. Hii michezo ni ya watu wakubwa, na kuona umeanza kuingia kwenye himaya yangu, unanitafuta, unakuja umenishikia mimi mapanga. Hawa ni marafiki zangu mimi, eti wewe leo unaniletea mimi? Hawa ndugu zangu mimi, wewe unanishikia? Na siku nyingine ukiniona kaa kushoto, fanya kitu kibaya. Ningelikuwa na uwezo kushindana na hili, himaya yangu mateso kwangu, ninaikosa imani. Heshima yako mtabiri. Mtabiri, mbona leo upo kuna wasaa mzuri? Kuna tatizo? Kwa jambo baya limetokea katika kijiji chetu. La katili alifanyiwa mke wa mshauri wa mfalme. Hivyo basi kuna vita kubwa inayokuja katika kijiji chetu. Kijiji tutakuwa na amani wala uhuru. Endeni mkampe pole mshauri wa mfalme. Na mimi nalikia kwa mfalme.
heshima yako. Nikiangalia naona kama vile mnaenda kufanya fujo. Ndio. Fujo iwe fujo tu. Haiwezekani mwana Ngalila ambake ndugu yetu. Yaani leo kivumbi na jasho lazima tumtoe uhai. Haiwezekani. Kile mnaenda kukifanya mwana Ngalila anajua. Mwana Ngalila Kaziba, mdogo wangu pendwa sana. Chongela, mwana Kaziba, umeamua kuwatuma vijana wako eti waje wanitafute na waniue au waniteketeze, na ukajisahau kuwa wewe unabaki peke yako. Wewe ni kiongozi mjinga ambaye anatembea pasi na ulinzi wowote. Eti kisa nimekunywa mchuzi wa samaki. Hivyo basi mwe makini sana. Nikiangalia katika kikundi chenu wengine hamna nyama, ni mifupa tu. Hizo nyama zetu zitamteketeza na kumtoa katika uso wa dunia. Kwa vyovyote vile lazima tukamuumize na sisi. Haiwezekani kwa kumwashia moto, hatufanye. Wewe, twende bwanangu. Naomba muwe makini. Kitu alomfanyia nikiwamshauri kitakuja kuwafanyia na nyie. Fanya sisi. Twendeni bwana. Twendeni. Mungu bwana. Oh, vipi? Twende. Ndugu zangu. Ni mtabiri. Au mmesahau? Mtabiri kitu gani wewe? Twende bwana, wewe una machungu ndugu yangu. Acha. Turudi tukajipanga. Hapana, haiwezekani. Ndugu yangu. Twendeni. Kiongozi asubiri nini? Twende. Mtabiri ndo kazungumza. Amna, wewe ni woga bwana, wewe ni woga. Acha woga ndugu yangu. Hiyo ni nidhamu ya woga. Wewe kiongozi shata woga, sisi tufikie wapi? Nasema tutaenda.